Kuna kijana mmoja. There is one youth kwenye ukoo wa Benjamin. In the clan of Benjamin. Anaitwa Sauli. Known as Saul. Yeye him alikuwa na kusudi. He had a purpose. Alikuwa na kusudi la Mungu. He had a purpose of God. Lakini alikuwa haelewi. But he never knew about him. Punda wa baba yake wakapotea. The donkey of his father got lost. Naye akatoka ili akahangaike na punda. And he got out to search for them. Akisumbuka kila mahali kutafuta punda. Troubled seeking for a donkey. Kila mahali hakupata mkono wa shirika. And he never got support from anybody. Hakupata ushirikiano. He never got support. Siku ya kwanza. First day. Wiki. Paka kile chakula alichokuwa amebeba. Until the food they carried. Kikaisha. It was perishing. Wakajikuta. They found themselves. Wanapata wakati mgumu. They are getting a difficult time. Tutaishije? How are we going to live? Punda hawapatikani. The donkey are nowhere to be found. Chakula tulichobeba kimeisha. Food is perishing. Ni kama wengine wenu. It's like the some of you. Umejaribu kumtaji hapa. You tried this capital. Mambo hayaendi. Things are not moving. Kumtaji kameisha. The capital finished. Bado mahitaji yanakusubiri. Needs are waiting for you. Unajaribu kukopa hapa. You tried to lend somewhere. Unawekeza pale. You are investing somewhere. Bado kumtaji. The capital is being eaten up. Needs are still umefika there. Mahali. You have reached a point. Unasema nafanyaje you sasa. Say, how am I going to do it now? Ndivyo Sauli alifika hiyo hatu. That's how Saul reached that point. Yule msaidizi wake. That assistant. Akamwambia bwana wangu. He said, my master. Hapa katika mji huu. Here in this city. Kuna nabii. There is a prophet. Anayewaambia watu mambo yake. Who tells people of his things. Sauli anamwambia tunampelekea nini sasa. What are we going to send? Anamwambia kuna tusenti tumebaki hapa. There are sent that is remaining. Twende kwa nabii. Let's go to the prophet. Wanachukuana kwenda kwa nabii. Taking to the prophet. Wanakutana na nabii somewhere. They meet somewhere. Anawaambia pandeni tukutane mlimani hapa. Go up in the mountain. Wanafika wanakula wanakunywa. They eat and drink. Wanafika hapo katika. They reach in the midst. Nabii anamchukua Sauli pembeni. Anamwambia unangangana na punda. You are persistent over the donkey. Umengangana na punda. You are persistent over the donkey. Wakati kuna manono yameandaliwa kwa ajili yako. Na manono haya katika Israeli. These 40 things of Israel. Ameandaliwa nani? Kama sio wewe. If it's not you. Na mimi nakwambia. And I say. Dunia imekudanganya. The world has deceived you. Inaendelea kukupa mashaka juu ya kesho yako. It's giving you doubt over tomorrow. Kila mtu unaopiga unaingia kwenye hali ya kukata tamaa. Every step you take. Neno hili linakuja juu yako. This word I prophesy. Unalia juu ya punda. You cry over donkey. Wakati umeandaliwa vinono vya nchi. When the facts of the land. Ndivyo ambavyo wengi wetu hatukujua. That's what many of us. Mchana wa leo ninatamka. This afternoon I declare. Yako manono yameandaliwa kwa ajili yako. Yako manono yameandaliwa kwa ajili yako. Acha kuhangaika kulia na punda. Kuna farasi wako mbele kwa ajili yako. There are horses are waiting for you. Kuna farasi wako mbele kwa ajili yako. There are horses waiting for you. Kuna manono yameandaliwa. There are fatty waiting for you. Mradi Mungu amekuingiza kwenye mission. So long as God has entered you to a mission. Ya wale waliowekewa mpango maalum. Of those in a special plan. Wakuzaliwa mara ya pili na wewe umo. To be born for the second time. It means umekusudiwa manono ya nchi. You are the true intended. Ile habari njema inakuhusu. The good news is for you. Ungeokea jirani yako mpe high five mwambie habari njema inakuhusu. Say good news is for you. Habari njema hii inakuhusu. Good news is for you. Declare man of God.